huu. Waheshimiwa viongozi na wananchi wote, nihitimishe kwa kuwashukuru viongozi na wananchi wote mliojitokeza kwa wingi kwenye tukio hili la kihistoria. Kupitia kwa Mheshimiwa Spika, naomba nilishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada wake na ushirikiano mkubwa naoendelea kutoa kwa serikali kutuongoza vyema kuweza kukamilisha miradi ya aina hii. Niwashukuru sana wasanii waliotumbuiza, lakini pia na waandishi wa habari wanaorusha tukio hili, lakini kabla ya tukio hili waliokuwa wakitoa habari mbalimbali kuhusu mradi huu na kuendelea kutoa habari mbalimbali kuhusu mradi huu hadi unapokwenda kumalizika, na niwaombe muendelee kufanya hivyo. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kwamba miundo mbinu ya reli ya kiwango cha kimataifa, majengo ya stesheni na huduma za usafiri wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma sasa zimezinduliwa rasmi. Asante, naomba tusimame kwa heshima na taadhima. Peperusha bendera, piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru na muomba Mungu aibariki reli yetu. Mungu aibariki Tanzania. Na asanteni kwa kunisikiliza. Naomba tukae na taarifa ndogo. Nilisema nitatoa majina ya vituo au stesheni. Sasa ADC amenipenyezea kitu hapa ambacho kimeshafanywa kazi na wataalamu. Na majina ya vituo yatakuwa kama ifuatavyo. Kituo cha Dar es Salaam, station ya Dar es Salaam, pale kwenye jumba la Tanzanite, pale tutalipa jina la Magufuli kwa sababu ndio ameanza ujenzi. Kituo cha Morogoro, Waruguru wale ndugu zao wa Kwere, pale tunampa jina station ya Kikwete pale Morogoro. Hapa Dodoma, kwa sababu ndio makao makuu, hapa tumetoa jina la Samia. Station ya Tabora, niliambiwa mzee Mwinyi alikuwa anapapenda sana Tabora. Kwa hiyo tumetoa jina la Ali Hassan Mwinyi kwa station ya Tabora. Station ya Shinyanga, hapa tumetoa jina la mzee wetu, mzee Abeid Amani Karume. Station ya Mwanza itapewa jina la baba wa taifa, Mwalimu Nyerere atashika Mwanza. Na station ya mwisho Kigoma, kwa sababu zilizoelezwa na wataalamu, tumelipa jina station ya Mkapa. Sasa jinsi stesheni zitakavyojitokeza, basi viongozi waliobaki tutatoa majina kwa stesheni zinavyojitokeza. Kama nilivyosema, kule Kigoma tuna wingi ya kutoka Uvinza kwenda Songati, na kule kutakuwa na stesheni tatu kubwa ambazo tutakuja kuzipa majina baadaye. Asanteni sana. Naomba tusimame jukwaa kuu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Tumpongeze kwa makofi mengi kiongozi wetu. Tanzania oye! Reli yetu ya kisasa oye! Dodoma oye! Haya, asante Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima na taadhima kwa umuhimu wa tukio hili na kuweka kumbukumbu. Naomba uridhie tupate picha chache mno kwa ajili ya kumbukumbu hii. Asante Mheshimiwa Rais. Niombe